Ya kutokana na ajali ya barabarani katika barabara ya Narok kuelekea Mulot. Kulingana na maafisa wa polisi, ajali hiyo ilisababishwa na magari mawili kugongana ana kwa ana. Magari hayo ambayo ni aina ya Subaru na Sienta yaligongana saa 4 usiku ama ukipenda usiku wa kuamkia leo, na yalisababisha vifo vya watu hao 6 na wengine 7 wakikimbizwa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Thank you.